unajikuta vile? Yaani pamoja na umri huo kumbe ulikupa bado? Ndio mimi nilikuwa sijawahi. Jamani, pole sana. Pole sana kipenzi. Asante. Lakini shombe. Nini tena bibi wangu? Nakuomba usiniache please. Wewe ndio apekee leo kuruhusu nijue kiundani. Kwanza mimi nashukuru sana. Najua hii ni bahati sana kwa mtoto mzuri kama wewe afu ukuta uko vile. Yaani bado kabisa. Dah! I say nimefurahi sana. Nitafurahi pia kama utaniacha. Nakupenda sana. Nakupenda shombe. Sasa mimi nakuachaje mtoto mzuri kama wewe? Afu niende kwa nani? Ina maana mimi pamoja na wote nilokufanyia mpaka sasa bado tuja uniamini? Hamna. Sina maana hiyo. Ile ni msisitizo tu. Tunasisitiza abilia chunga mzigo wako. Ah, usijali. Mimi ni wako tena peke yako. Na hakuna kabisa kukupindua. Hapo nimechelewa ujue. Usijali bwana. Tunakwenda topo juu tunaangalia boda boda fast on way. Twende. Jo. Kenge mkubwa wewe. Sogea hapa. Unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hizi? Eh? Kaka, mimi nilikuwa tusheni. Wewe. Tusheni gani hiyo? Mimi nilikuwa tusheni, wewe unanichezea. Tusheni gani hiyo? Tusheni gani? Bila daftari. Tusheni una hela ya mwalimu wewe. Siku hizi uko tusheni unatoa bonus. Eh? Unasoma bure, unasoma una daftari, eh? Alafu tusheni leo Jumapili ni tusheni aina gani? Sogea nimekwambia. Sogea hapa. Kaka msamee sirudi tena. Kaka nisamee sirudi tena kirahisi tu. Eh? Kirahisi tu. Sasa nipeleke kwa tuition huko. Nikaone mlichokuwa mnakisoma leo Jumapili. Kwenda wazimu kubwa.